Wapo wanaokimbia na silaha. Wapo wanaoua tembo wetu. Kamwe hilo haliwezekani. Na niwaombe viongozi wa mkoa na wilaya na viongozi mbalimbali na vyombo vya ulinzi na usalama vilisimamie hili kikamilifu. Hatuna matatizo na wakimbizi ambao ni watulivu. Na wakimbizi waendelee kukaa kwenye maeneo yao. Na wanaokaa kwenye maeneo yao msiwalete tena watu wengine huku. Hii nchi haikuumbwa kwa kuwa kimbilio la kila mmoja. Tunafanya kwa maslahi mapana ya ubinadamu. Lakini ubinadamu wetu hauwezi ukawa mateso kwa wananchi wa maeneo haya. Mtu analima tumbaku yake anavamiwa. Mtu anatembea kwenye basi linatekwa. Mtu yuko kwenye gari, tena mauaji mengine ni ya ajabu ambayo hajawahi kutokea duniani. Mtu anapigwa msumari kwenye kichwa. Nataka hii iwe mwisho. Na kwa wale wakimbizi, kwa vile sasa hivi Burundi pamekuwa na amani, ninajua wapo watu ambao wanafaidika na ninyi kuwa wakimbizi, kwa sababu wanalipwa mishahara kwa sababu ya ninyi ni wakimbizi. Msiwasikilize. Maeneo yenu mengine ambayo yameshaanza kuwa ya amani, mnaweza mkaanza kurudi kiusalama. Usinganganie kuwa mkimbizi. Lakini pia msinganganie kupewa uraia wakati nchi yenu ipo. Tulitoa uraia kwa watu 120,000. Sasa nchi imeshatulia. Na ndio maana watu wa Tanzania hawanganganii kwenda nchi za jirani kuomba uraia wa huko. Kisha kimbia ukaona pametulia, unarudi. Hata Yesu alipokimbilia Misri, Herode alipoondoka alirudi kwao na kwenda kuhubiri vizuri. Ninyi iweje mkimbilie moja kwa moja huko hamurudi mnakotoka?